unafanya yutani, unapake kisipani. Kazi kwa mitana, usiku na mchana, malipo kwa wate. New vibes, man. They, if they can introduce themselves, man. They, I'm Undermighty. The show is Street Informers, man. They, my co-host, Deep Man, today. But show, lazima yendeleo, lola, my show, but they can. So, artists. Yes. I'm going to introduce my fans of one and leo. Oh, yeah. Mine ito Nzumi Craidro. Nzumi Craidro, kitaka nyimbo zangu, enda pala YouTube yangu. Come on, Nzumi Craidro. Subscribe, like, share, and comment. Kuna hit nimekutolea 3 days ago inaitwa Mtasumu. Moto sana na kupresentia hapa saa hii. Ngori. Noma sana. Kabisa. Na wewe unaweza kujipika introduction. Inaitwa Mahewa. Mahewa. Mshasikia Mahewa. Kazi yako Vixen dancer. Yeah, Vixen and a dancer too. Yeah. Kama unaweza pia kusema wewe ni nani? Wewe ni nani? So, mimi ni Zombie. Zombie. Actually, guys, this is a live band you're having today. Inajita Sun Band, S-A-A-N, mitadani mazina yao, sijui, lakini this is a live band you're having today. So, leo show manzini na kuka lead, fire them. So, iyo mbongo metoka kuperform, si, inakani bongo flavor, kituka iyo. Okay. Ama ni nini, hazi ni itakuleza zi, unaweza zieka kwa kategori gani? Okay, iyo, iyo ni pop song. Kisi pop song, ha? Oh. So, iyo ni ngoma inahusikana na umaskini. Oh, umaskini. Yeah. Matu umaskini ngoma. Matu umaskini. Kwenye tumetoka. Tumetoka kwa umaskini. Kikingine mba asa nikachini nikafikiria. Nikaona kuwa, mta tu ni dedicate mazi life ni hard. And was that your first song? It wasn't my first song. It wasn't. My first song is gonna come and share your pains. Oh, going into you. Sana kishindo cha mtu kumbe, huyu mtoto virus.
kali. Yeah. So ni product gani unazungumza kwa kamunda virus? Kwa mbele na virus. How fast? Unajua virus? Virus ni ugonjwa fulani ya kwa maisha yako itoki. Virus inaweza kufungua lakini si kutoka. So mtoto yani alikuwa anani plana jazz plan yani ni kama virus yani. Mtu amejitolea yani kushika kama kifua kufana wewe hata kama ni nini yani. Ndio kama yani mtoto jana alizengwa ni kama ni kama virus yenyewe. Mpaka kama kumwandikia ngoma. Kama mbia mtoto virus. Ni pathology wao bado mko na yeye hapo ulifika mahali ukasema nimepata antivirus. Okay, hiyo complicated. Ndio virus yenyewe. Complicated kidogo. Lakini soon maybe alaza impression kabisa. Yeah. Hey guys, tumeona actually shout out to Ikonge Super Resort for sponsoring Nzena Mpate huko. Nzena Resort manze the best chefs, the best food you can think of, you can find them there at the resort. Unaweza enda ujibambe huko upate ride kwa farasi, horse actually. Kama ujibamba umeboeka wiki mzima, unaweza enda upate ride, uende ujipate kwa swimming pool, ujibambe huko utoe stress yako ya wiki mzima. So ni ngoma gani nyingine unaweza sema DJ tena kwa sababu ni mwanangu wa mapenzi. Ngoma nyingine hapa na ngoma nyingine yenye tunaenda ngoma inaitwa Ega Simbo. Ega Simbo. Kazi ni sasa. DJ kama unaweza kupatia huko kazi ni sasa. Na kazi ni sasa manzi. Kazi ni sasa man. Lazima lazima DJ ipatie hiyo ngoma, ipatie hiyo ngoma. Yeah yeah. Yeah yeah. Nzumi Craidro. Shuri on the beat. Ega Simbo. Kitu ni sahihi, ifanye tu sahihi, lazima usiache mpaka next time.
Next time unaweza pata game expire venye amesema. Ega simbono. So after ega simbono tena ukaandika ngoma gani? Kuna ngoma niliandika inaitwa Motasuru chitaya chiongwae. Chitaya chiongwae zengua. Motasuru ni staff. Wale wenye hawaelewi ni hiyo staff inakujanga inabeba vifaranga. Ni mwewe in fact. Ni mwewe. Hoka. Hoka. Ni mwewe inakuza inabeba kifaranga. Wewe umefuga kuku zako alafu mwewe zinakuja zinachukua vifaranga zako unconditionally na hutaki of course, si ndio? So compare it to human being. Kwa sisi wanadamu kuna watu wengine wanakaa kama hizo mwewe. Wao ni kuchukua vitu zenye wao wengine wametunza. Inaweza kuwa asi, inaweza kuwa mwanamke au mwanaume, it doesn't matter. Yeah, anakuja tu anachukua. Anakuja uko na girlfriend kako fiti. Jamaa kama drive range pale ama snatch. I see you unapita na yeye. Buda, don't dare. Don't dare. Manze dite tuweke hiyo ngoma tuone. Unajua kuna ile deeper meaning na shallow meaning. Yeah. Tuone yeye alienda wapi deeper ama shallow. Yeah. Tunajua. Dite tupe mtanzuru. Sheriff on this. Shout out Maluko. Yep. Wakupiga hiyo ngoma actually inaenda mzee.
Wacha iende mama. Na unikitapia wale wase, wale wakuna magari. Wasituonesi wengine tuko hivi. Ya mam, ya, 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 sure. Watu nyanganya mwana mama, wasichana, wasichana. So, ni ngoma tena kwa nyingine. Kuna ngoma fulani sasa ingine, inaitwa mwana uchechete. Ini ngoma tulifanya na biki yangu. Biki yangu. Alafu Ikonge na ngoma pia. Na ni ngoma tu tunahusikana kuwa watoto wazuri ya. Watoto wamekula vizuri, mtoto wamelishwa vizuri. Ako sawa, tu yani niko appreciate mwanadamu. Hey, manze, yeah. Big fish. Yeah, big fish, manze, Vicky Young. Yeah, Vicky Young, manze, you're the best, you know. You're the best. I know, you know this song so far, as much as I don't know it. Hey, but manze, big up sana kwa nguvu zako. Vicky Young, Vicky Young, shout out to Mali Yuko, manze, kwa kusupport. Support kubwa sana, manze. Hey. Yeah. Manze, kama DJ, amekatuwekea hiyo ngoma, hapuchechete. Yeah, Nzumi na Big Young wenyewe. So the big thing, let's see the difference. Let's see the difference between Nzumi and Mama. Nzumi Craidro, it's the beat. Big Young, Zimanye tina kinche gokora. Zimanye tina kinche gokora. Zimanye tina kinche gokora. Nyori te chale menge kuchere. Zimanye tina kinche gokora. Zimanye tina kinche gokora. Zimanye tina kinche gokora. Nyori te chale menge kuchere. Omwana kuchere. Omwana kuchere. Hey manze, you're good to go. Hey, DJ manze, as in sasa. Before I was done, what are you cut? As in you're going to show. As in sasa, we're going to show you the social media. Yeah. I'm going to come on Nzumi Craidro. IG Nzumi Craidro, Twitter Nzumi Craidro. Kila mahali Nzumi Craidro. Nzumi Craidro. Kwa YouTube channel yangu, subscribe. Kuna video kadhaa pale. Watch, comment, kama video ni kali, sema to be free. Kama kuna kitu tunafaa kwa upgrade, pia tuambie pale kwenye comment. Tuta appreciate sana. Na wewe pia peana social media na uzako. Wakuje manze, kuna wasani uko homo wa kuona manze, wanataka tuwa waku na wewe. Yeah. Okay, mahewa. Mahewa. Yes. Kila mahali. Yeah, kila pahali. Kila mahali manze, mahewa. Yes. Ena napatia, hii air tunabreath manze, ndio hiyo. Manze, shoto. Gizi, tuweke hiyo mboma manze, tukone abuche gizi. Ni mwenye kina eto nyo ni maje. Ni kina eto nyo ni maje.
Kimanyetina kitengokora Kimanyetina kitengokonyori mechande mengembuchere